Huku Rigathi Gachagua na Moses Kuria wakizidi kupigania Mount Kenya, Raila Amolo Odinga alielekea pale ambapo alikutana na wanamemba asasa vijana wadogo ambao wanazidi kupania uongozi katika eneo hilo, na alianza kuzungumza na wao zaidi, ambapo waliweza kuongea mambo mengi kuhusu taifa la Kenya, asasa wakiweza kusema kwamba uchaguzi wa taifa la Kenya basi ulifanywa kwa njia mbaya, huku wakilaumu basi wale ambao walipigia William Ruto kura za mwaka 2022, sababu Ruto ameshindwa kuweza kudhibiti taifa la Kenya. Ukiangalia nchini Kenya kumekuwa na hali ngumu ya maisha, gharama ya maisha ikizidi kuwa basi chungu kila siku, huku tukiona kwamba pia waliweza kuzungumzia kuhusu ufisadi ambao umezidi kukithiri taifa la Kenya kwa muda mrefu. Hata hivyo, Raila Odinga aliahidi kwamba atafanya kazi na watu hao, huku akisema kwamba kazi ni kazi na kitu cha muhimu wazidi kuangalia mtu ambaye wanapatia kura zao. Tena nikinukuu maneno ya Raila Amolo Odinga, kwa mjibu wa taarifa ya ripoti yake alisema hivi: "I had an engaging meeting with a group of young Mount Kenya leaders. We discussed the high cost of living and devolution. Corruption, we realize, remains as persistent impediment to our economic ambitions. They assured me of their endeavor to put an end at the profiling of Mount Kenya youth and foster patriotism." Zidi kufuatilia habari za Msingi News kwa habari zaidi, na cha muhimu tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe, ndiposa usipitwe na video zetu kila wakati.